Halo, Bwana Shemukati, na Bwana Gulie, na Bwana Boru, joko Bwana Tuju, vile vile ako na runinga, ako na filamu, si wakati mnaenda kwa juma nyumba yake, anaweza kutoa na atatoa. Ukweli kidhihiri, uongo ujitenga. Hao ni watu wachafu. Bwana Shemukati ni mtu mchafu. Anatakana apelekwe jela. Halo. Halo. Juzi mniona ati wameweka hapo sasa ati tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Arin Masit amesema ataenda. Ameenda katika ile ile tribunal ya bwana anaitwa nani? Bwana Mchelule. Nataka nitoboe. Nitoboe. Bwana Mchelule na bwana Chebukati ni manyumba. Yaani mabibi yao ni dada. Na bibi Wetangula vile vile natoka hapo hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers in law. Sasa moja ameiba kura. Mwingine anakuwa sasa anakuwa mahakama. Mwingine ni speaker wa bunge. Mnaona hiyo? Sasa nilimwambia Bi Masit ya kwamba wewe ni kama kondoo ambaye ameenda katika mahakama ya fisi. Kondoo ambaye ameenda katika mahakama ya fisi. Lakini mama Arin Masit ni mama shujaa. Ni mama shujaa. Ni mama shujaa. Amesema nitaenda kutetea haki. Yeye mwenyewe anajua vile kura ilibiwa. Mama Cherera anajua vile kura ilibiwa. Bwana Nyang'aya wanajua vile kitukane waibua. Wale wanne wote wanajua. Wanajua. Sasa katika hiyo tume ya Chebukati walikuwa watu wa saba. Watu wa saba. Wanne wamesema matokeo ya Chebukati si halali. Watatu wamesema ni halali. Ni nani wako wengi? Nani wako wengi? Hiyo hesabu inaweza kufanyika tu hapa Kenya peke yake. Hii haiwezekani kuna Marekani, haiwezekani Ulaya, kila mahali. Mabalozi waliniambia mimi, kama yale ambayo yamefanyika hapa Kenya angekuwa ni Ulaya, nchi hiyo ingetolewa katika jamii ya Ulaya. That country will have been expelled from the European Union. Hapa wanafanya wanakubali. Tumesema tumekataa Kenya kwa judge by different standards. Wa Kenyans mpaka waheshimiwe. Matokeo ya wa Kenya mpaka heshimiwe. Ama sivyo? Milioni nane ni mingi kushinda milioni tano. Sivyo? Bwana Ruto tumeshinda na kula milioni mbili na laki mbili. Na hata akirudi kwa kimoja tutashinda yeye tena. Hiyo tumesema Ruto must go. Ruto? Ruto? Wakati wanasema Ruto must go, nione kwa mkono. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana msilale. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Bado mapambano. Vijana hoi! Vijana hoi! Tutaanza ile movement ya vijana ya ukombozi. Vijana wa ukombozi,
Nataka vijana warudi chini ukule ndani, sawa sawa. Mtarudi huko sasa. Mtarudi huko. Get up, stand up. Nataka kiongozi mmoja wa vijana aje hapa.